Mama yake huyo anampakula na mke wake. Lakini nashangaa ana tia aibu kaka yule kaenda ndani kachukua za mama yake kaenda kufanya mambo yake. Lakini ujue mambo mengine yule mama anayataka. Baraka mzee mzima kama yule, mke wake yuko pale. Baraka yuko pale anawalisha, si anajitakia. Anamuona anazo. Shamsi unakosea. Wewe unafikiria kwa mji huu. Mtu na mama yako nyumba ya kupanga. Chio siku hizi unalipia. Unategemea mtu akakae wapi kama una hela? Unakaa kwenu. Baraka tasio mwezi kumbia mgea. Ndiyo kana Baraka kawa kamleta pale mgea wakini mamake msee. Mama Baraka unambio kabisa lumopenda Baraka. Mtoto peke ya pale mbani, ushaelewa. Mwachele mdekeze mwanawe, si mwanawe jemani. Yule mama ina adamu. Leo anaweza kawa mzima, kisha anaweza kaumwa. So mama mwanamke tunatafute pesa. Baraka sata mwache pale mamake akiumwa sijui mgea kanda msaidia mamake. Hei jemani, msiwambewe zenu ugonjwa. Misha ambetu jemani Baraka kaiba ya za mamake. Yule kaka mwenzangu, mtu mzima yule kwenda kumtia hasara mama yake, mama yake yeye anahangaika na kucheza vimichezo, apate hela ya kula leo hiyo anamuibia inahusu. Jamani, Baraka wa Mungu. Hai, basi kwa kuku. Hiyo neno.
mali kwa mali. Maana mpaka dakika hii hapa sioni kiletea mzigo vipi? Na unajua mtu anataka kutoka kesho. Hai imekwaje? Ni kweli niko katika harakati za kutafuta hivyo. Kwa sababu zile pesa zangu zote Baraka amechukua zote. Sina hata shilingi. Sasa wewe mama kuchukua pesa na mwanao mimi inanihusu nini? Wewe unakuja kwa umechukua pesa ya watu, eh? Umekopa, inabidi urudishe. Haya baadaye kachukua mwanao, sio kachukua nani sisi? Hayatuhusu. Mimi ninachojali mimi kwamba ile pesa imerudishiwa. Upo. Kesho mwezi inabidi atoke, shamse kesho anatakiwa atoke. Ah mimi nampa nini? Na wakati mpaka dakika hii hapo kujaliletea, mimi nitampa nini mtoto wa toki? Ni kweli mwanangu, lakini nahangaika ili niipate hela wenyewe nilipe. Ila pesa zote amechukua Baraka. Mnajua nyinyi tu kama nyinyi ndio maana tutakaji kuwekeka kwenye mchezo, sababu mnasumbua sana. Hebu fikiria mwenye laiti kama ungekupanda kijumba ingekuwaje? Basi taratibu. Mimi ni mama yako, eh? Mama unayataka wewe mwenyewe. Hayo unayataka wewe mwenyewe. Sita kutafutia hela yako. Mbona mimi tunapenda nyote tusumbuane, tusumbuane? Unilinde basi mwanangu. Asa mimi kule nitakulinda mara ngapi? Nikulinde mara ngapi? Kila siku umekuwa mtu akulinda. Kila siku umekuwa mtu akulinda. Na mimi sasa nimechoka. Nimechoka. Wewe ninachotakiwa sasa hivi utoe hela, mimi kesho nitatolea mtu kumtoa. Upo? Sawa, sio kwamba nakataa, lakini ndio nahangaika niipate hiyo hela nikuletee mwanangu. Eh? Unajua nyinyi mnaona hii kazi kuna nini ya kushika pesa, hii kazi ukijumbe mnaona kazi nyepesi sana. Kumbukeni ni dhamana. Zile pesa zikipotea mimi ndio ninadaiwa. Kishaelewa? Alafu nikija kuambieni mnanizungusha. Jamani, mimi mwenzenu sipendi matatizo. Napenda mchezo tucheze kwa heri na tumalize kwa heri. Lakini sio baada ya kuzungushana. Mambo gani haya? Basi taratibu. Mimi mwenyewe naelewa, eh? Naelewa. Nifumilie basi nitafute siku hizi. Nikuletee hiyo hela. Mimi nahisi wewe uelewi. Na leti kama kwa unaelewa basi ile hela ungeirejesha. Watoka umechukua. Leo imeshapita. Leo siku ya 4 mtu anatoka pesa hujaleta. Mtu yule kule wangapi aliotoka kukuleta hela nikakuwekea mimi. Leo hii hapa anatoka mtu mwingine hujaleta. Sasa mimi nifanyaje kwe? Hebu nifikirie mwenyewe. Mwanangu nimekwambia hela yote kachukua. Usinahangaika nikipata nakuletea mwanangu, eh? Ile mnapenda sasa kunisumbua, mnapenda kunisumbua vibaya. Mambo gani haya lakini jamani? Basi mchezo unakuja mkae nyinyi mwe vijumbe ili muone hii shida naipata mimi. Maana yeye naisi mnaona mimi napata raha hapa. Sio hivyo. Asa nisikilize, mimi naondoka. Na kama naondoka, kesho nahitaji pesa nyumbani. Nahitaji hela ile dawa tupate kutoka. Kesho Shamsia anatoka, sitaki kuzungushwa. Maana nimeshachoka, yani nimechoka na mchezo unaokuja sasa kama utacheza hivi. Kwa staili hii tunaenda nayo? Haki ya Mungu ucheze, mimi ndo nakwambia. Mwanangu, haya basi nitahangaika hiyo kesho mimi nitakuletea. Kwa mtu mnacheza michezo afu ninachukua hela kulipa mnakuwa shida bwana mambo gani? Si wapi mpaka mimi nikupigie simu? Sasa umenimisi gani? Sasa baby nilikumisi, simu yangu mimi haikuwa na vocha. Sasa hata kutuma tafadhali nipigie umeshindwa. Zoe mteremko shauri yako? Ah, sio mteremko. Sasa hivi haina mteremko. Mimi sio mteremko. Sasa tatizo lako liko hivi. Nikitumiwa vocha au nikupigia wewe utaanza kuniuliza. Hata wewe unanipigia, hizo kucha kutumia nani? Na umepata wapi hela? Nikikwambia bali utumia na rafiki yako, ah, bebe unanisaliti mama bwana wengine.
Asa basi na wenga mwuku nyama za kini. Na umma jamani. Kwa sababu nakupenda, ningekuwa sikupendi, nakupenda kinafsi. Kwa mimi nakausha kwa nini? Lakini mimi nakupenda kweli. Oyo DJ Manuel. Oi, oi, oi. E bwana kwa ajili nyema. Uko poa? Bango. Niambi. Poa mwanangu. Ah, nani uko na shemeja? E bwana huu ukisikia usingizi wa DJ Manuel ndo huu sasa. Ah, shem. Poa shem wangu. Ah, nimefurahi kukuona sana. Niambi Manuel. Swali mwanangu. Kuna bia moja masaa matatu. Eh bwana mwanangu, si unajua nimechoka na unga unga. Ah ah. Na kuona mimi mwenyewe. Mm. Ila sema nini? Eh. Leo nina maburungufu. Yaani nina hela. Oi oi oi. Nimeshiba. Pende che baraka kesi mane. Pende che baraka. Pende che baraka. Bara pende che baraka anasema na maburungufu. Ana mafuta. Ana mbongo, ana mbumba, yuko na pesa mingi. Ona. Sasa wewe na sio yenyewe tutaondoka. Ina maana tuende turudi tupigane simu. Lakini ana noma. Mimi niko natoka hivi natoka na nakuja na mtu wangu mkali kumshara huyu. Bwana fanya hivyo bwana. Poa ina. Fanya hivyo mimi nimekaa kinyonge. Fanya kweli. Haya shemu wangu. Poa poa. Bwana msikie. Hata wewe unajisikia kabisa kwenda kutumia hela za mtu mwingine jamani. Kumbe. Yesa baby sione vibaya. Ukisikia PDG baraka, mtu ya mbongo, mtu ya mbumba, mtu ya madolale, mtu ya pakei, mtu ya pesa mingi ndo huyo. Kwa leo tutakula bata mpaka kuku wenyewe wataona wivu. Hata wewe. Aha. Hata unafurahi kula hela mwenzako bwana unafurahia mwenza kwako yeye atakula nini? Sasa msikilizaji wangu, ndugu yangu. Ah ah. Wewe ni nini? Wewe hapa issue ni ushikaji, yani kwa sababu msikilizaji wangu nimeelewa. Kondo maana mimi yeye mwenyewe sikia anasema alikuwa anatamka. Au pia msikilizaji. Basi sakuwa raha. Yaani leo maajabu shoga leo hujatoka maana wewe kwa kuzurura unaongoza. Mzangu, sio rais unjui nimechoka. Utoki kuona njia mia. Tatisho kwa barabara. Naona sio dai hela mchezo maana ukidaiwa hela mchezo unapohaha na njia. Miss Dai sent tena ndugu yangu. Mimi najiamini kwenye mchezo. Wewe ushaenda siku hiyo kudai. Sasa je, niambie. Safi kwa sababu unajiamini. Maana na leo tuna mechi ya t-shirt la mzee. Umeaga. Kumbeisha ndugu yako. Aje kuona uzio nini? Ajange ndio tukitoa bio. Tumele na taka. Maana angekutoa nduki la. Huko hapo kapiga piga story unajua tena. Ndio kiza. Sana mimi mambo. Ishi. Ni wapi ndani tazangu? Nikaona masomo ya kusalimia ndugu zangu. Bali sije nikafuta hivi. Nikifuata kukushia mama. Ah, ndio unaona mama la nini? Umeona? Unajua nini? Chezo unajua sasa kukalia kuisha. Na yeye anachukua dare. Kwa mimi mwanangu. Ni mwana. Kama na ukumbushe. Naanza tena. Ila safari. Mwetu wa kwanza. Kwa kupenda mtu wa kwanza bibi tusije tukakutoa babu. Yaani huyu. Bora bila ukibilia wa kwanza. Maana hata mchezo ule ulitaka wewe wa kwanza. Bora ni ile hela mama. Wewe ni hela safari ile kunikomesha. Ni kuja kwa mtu sasa ngapi kwa mchonishoni. Inahusu. Lakini bibi. Asikiliza, nataka kula chukuchu kwa kwanza. Hayo mwepesi tu kujitusumbua. Maana kibigeza nataka kwa mtu wa kwanza kushika simu mwenye kulipa. Ikaunti yani. Kwa bidhaa hivi. Ndugu leo kaenda kwa kuzaki. Eh, tu lake. Mimi kuja kwa na blogo. Sio na dalili na najua hapa mtakaaje hapa. Kumbe tumekuwa sina mimi hata story yana nikawa na mwenyewe. Haya bwana. Sasa siku nisikie ndugu yangu wala pesa kuacha mchezo wala nini. Yaani ndo namsaidia ni kujembeleza kwa sababu show yangu bila mchezo. Utaishije kwanza? Maana utatamani kila kitu. Kapita nguo mpya shoga yangu jiandua. Shughuli kama unafanya mtaani hapa tushinde mishughuli. Imetokea shughuli shoga yangu na tunataka kununua sare.
na bila kusaidia na siku hizi. Lakini mwanangu kuna mtu ambaye anakusumbua yule sasa fanyia hata kumwengi. Yaani sio kama nisimweke na hata kama kiingia yeye atachukua wewe mwisho. Unajua mwisho? Mwisho kabisa, yaani ndio funga dima. Maana naenda na wewe mmoja unaongeza kwa sababu tiketi ya watu. Ebana, kuhusu swala la mzigo, naamini tuna uwezo wa kula bata mpaka kuku waone wivu. Ni mpaka asubuhi. Ila shemeji, ambacho nimefurahia, yani uko na mtu mzito. Mbona? Unasikia? Uko na PDG Baraka, mtu ya mbumba, mtu ya pakei, mtu ya mbongo, mtu ya pesa mingi, mtu ya madorale, mtu ya makuta, ndio huyu. Oyo! Ukichezea hiyo nafasi utaijutia. Na hapa tunakula bata mpaka kuku waone wivu. Mpaka asubuhi. Kula bia shemeji. Kuna nini kula bata? Tuko na pende zile barata. Au namchukulia poa. Na ukubali. Ukisikia pende zile barata ndio huyu. Yaani hapa tunapiga maji mpaka asubuhi. Hapa tunakula asubuhi. Tunakula bata mpaka kuku waone wivu. Kula bata mpenzi wangu. Mbona? Yaani hapa niko na mtoto wa Kinyakyusa. Shemeji, katika sehemu ambayo utakii kuichezea kama ni kipande umekipata. Hapa zinalika bata. Kula maji. Hapa tunakula bata mpaka kuku waone wivu. Asubuhi mpaka. Toto, kunywa maji. Afu wewe bora kaona. Inakwaje? Brother vipi? Ngoja nikakupigia ngoja. Karim, niambie brother. Vipi mdogo wangu? Ah, swali. Brother vipi? Karim. Mambo vipi? Swali kiongozi. Habari rafiki. Safi, mzima kabisa. Upo? Nipo bwana ndugu yangu. Karim sana mdogo wangu. Bwana wewe acha tu. Au ndo maisha. Bana ndio wewe. Tupo bega kulika. Hata ofisini sikuoni. Ndugu yangu inakalika ofisi. Madeni yamezidi baba. Ndugu. Ah, kimvulini eh. Brother nini? Eh. Kwamba kuna jambo moja unajua. Yaani bahati mbaya sina namba yako. Ndio. Yaani mimi nilikuwa nataka wewe uje kuona tu ile issue yenyewe kwa macho yako mawili tu. Kwa macho yangu vipi tena? Bwana. Brother. Hii dunia brother.
Ndiyo. Kuna vitu vinaendelea kwa dunia hapa kama yani unakuwa unaviona, yani utajikuta tu moyo wako unapasuka puvu. Alafu unaona kwamba watu mpaka ndondoka ghafla amerogwa huyu, kumbe vile ni pressure. Umeona? Mbona penya penya hivi afikuelewi? Wewe ni mwanaume mwenzangu. Umeona bwana? Ni kweli. Mimi kama wewe nakufahamu, mimi roho yangu hainipi. Ni kweli. Inaniambia kabisa bwana Karimu, hiki ni dhambi kukufumbia macho. Ni kweli. Bora nikwambie dhambi iondoke au uitulize. Ni kweli. Umeona vizuri eh? Kwa sababu brother hivi ule ukaenda kazini mkeo unamwacha wapi? Mke wangu? Eh. Anabaki nyumbani. Unajua mimi huwa ninapoaga naenda kazini, mke wangu anamwacha nyumbani na hudumia watoto. Brother acha masiala bwana. Acha masiala gani? Sasa masuala mke ana masiala? Ngoja ngombe tukumbuje cha msingi sana. Yaani huu ni ukweli. Wewe mwanaume mwenzangu, umeelewa? Nimetoka mwenye pika pika zangu. Kwa da mpaka bandi. Mm. Kufika ba, napiga kijicho hivi. Namkuta shemeji. Shemeji yako? Mkeo. Mke wangu. Eh. Amekaa na mtu huyu nani huyu? Kipa Baraka. Shanelo. Baraka? Baraka amekaa na mkeo. Shanelo vizuri. Baraka ni mazoea na mke wangu, mtu tabinya zobe. Baraza ndio mimi nakwambia sasa. Mimi ndio nikwambia hivyo. Baraka na mazoea na mkeo. Lakini mimi hatua za awali nikasema kwamba labda ni mazungumzo tu ya kawaida na hakuna shaka yoyote juu yake. Lakini baada ya kukaa kaa kidogo, niko na maana kapiga busula shavu mwa. Piga jisho busula mdomo mwa. Acha masaa bwana. Eh. Sasa baada ya kutumwa mimi moyo mpaka nikitokeza kataka niona. Kashikaziwa mwa. Karibu acha masaa. Brother, sitaki unijizie mbele ya mke. Tafadhali, haki ya Mungu nakwapia brother, Mungu mmoja nakwapia. Nisikize vizuri. Sasa kujitokeza anajichekesha shemeji. Na mimi nakadoria mijito tu tu kama anodi vile, nikasema na hili swali nikupikie nikufikishie wewe, ushanielewa? Ndio maana nakutafuta mimi, lakini wewe bahati mbaya ulikuwa hatukutani. Na mimi naomba kusema nikutafuta vipi huko ndugu yangu kimani brother, unakuwa baya bwana, unapata kila kitu vitoshe. Tumetoka mbali brother, ndivyo hivyo. Kwa nini unakuwa kijijini kwetu huko Mbeya kila Blaza waliziko nako alimwao vipofu. Na siku hizi mwalimu mpe kaongezeka kiziwi kabisa, hawasikii wala waone. Ila wanaongea hao. Sasa Blaza, mimi nakwambia kitu kimoja bwana. Mimi niko napita naenda hapa kati hapa, kuna bwana mmoja nakumcheki hapa. Na issue naye. Sema mimi naomba nikutafute vizuri, tukae chini tuzungumze vizuri kwa kina. Mimi nakuahidi. Mimi nitafuatilia jambo hili kwa uzuri. Mimi bwana, mimi sipendi ndugu zangu kupata tatizo kabisa. Tatizo ndani. Yaani nikijua mimi nitakuleta wewe mpaka kabisa uone mchezo kwa macho yako mawili. Ili kama kuna jambo litatokea, sisi tunamaliza Baraka atuambie chochote sisi. Mtoto mdogo. Maneno mazuri. Yeye ananiuma. Poa kiongozi bwana. Nashukuru. Sawa mdogo wangu. Haina noma. Baadaye. Poa. Sawa. Poa. Hey brother, samani brother bwana, samani. Una 5000 hapo sijui unisaidie ndugu yangu. Na 2000 watu gani? Ah poa. Da brother, nashukuru sana bwana. No. Da. Eh brother bwana. Eh basi ndio hivyo bwana. Brother wanawake wabaya sana. Eh, lakini tutashirikiana bila usijali, mimi nipo. Poa baba. Mimi ndo mtaa wote, mimi nipo. Poa. Umeelewa? Ah, karibu. Ah. Mama, tena mwambie mwanao ameingia chuo cha kike. Anatangatanga anaamua kunizumu hata mimi. Tena nasikia yuko baa anatumia vichangudoa. Kakuzurumu nini tena? Ah Baraka. Yaani tumekuja kwa upole huu, ni kwa heshima yako wewe, nafikiri unanielewa vizuri. Ndio. Naelewa eh. Sasa mwanao Baraka kitendo alichotufanyia hatujakipenda hata kidogo. Baraka amekuja kwa rafiki yangu huyu hapa Shabaks. Ameazima nguo. Jana tunapata taarifa kwamba yuko baa na mademu huko anajirusha. Jamani. Sasa hiyo kitu hatujakipenda. Na yeye aliahidi anaporudisha zile nguo, analeta nguo na ganji. Jamani. Naelewa. Ganji ndio nini tena? Wewe unaifanya unajua ta ganji. Ganji ni pesa bwana. Watoto wenyewe jamani, sasa hivi mimi najua nini hiyo ganji. Tena mwambie. Mwambie kokote tunapomkuta. Awe hata kama yuko ndani au ametoka yuko nje. Njiani tukimkuta, hawa wamevaa suruali. Hawa na kitu chako, hawa na kitu cha mtu, tunamsambatisha kitu chochote tulichokuwa nacho mwilini mwake. Atakuja hapa kama alivyozaliwa. Tondoke. Wewe mwanao mwizi. Tondoke mwanangu Cuba. Sisi tunaenda. Mwambie simu huyu tumekuja kwa ajili yake.
Odi hapa. Mama. Karibu. Baraka nimemkuta. Baraka hayupo. Mama, najua mwanao hujamfunza. Mwanao hujamfunza mama. Baraka. Kwani nini tena? Baraka anamlewesha mke wangu mimi Baraka. Kumlewesha? Anajua tabu nilizopata mimi na mke wangu Baraka. Nimetoka naye Mbeya kijijini huko mke wangu. Ananiuma. Baraka iko ngazi mkazi wangu ni Baraka. Iko mbaba. Ombole Baraka. Ombole, one kutoka hapo. Ombole Baraka. Umwambie mwanao mama. Ila, ama zake ama zangu. Ama zake ama zangu mama. Jamani Baraka mwanangu. Kwa nini eh? Yaani balaa lote limpate yeye, eh? Yaani nimezaa uchungu baada ya kufaidi mtoto. Nafaidi matatizo. Jamani. Mani. Mimi si jambo, sijui uko kutoka hapo. Ah, huko salama tu. Babangu, mimi bwana nilipata malalamiko. Maana nimesikia maneno watu wanasema, alafu hawasemi kwa vizuri. Na sikwambie mtu babangu. Wanasema losan 40 zinavunja jiwe. Umeelewa baba? Na ukiacha kusikia kwa watu na mama yako pia alinita kanambia. Kanambia umekula pesa zake za mapato. Kweli baba? Ah. Ndio. Mimi sijachukua hela zake. Kabisa sijachukua. Wanakusingizia? Si kweli. Mimi sitaki kuamini. Angekuwa maneno tu ya kusikia hivyo kwa watu tu, basi nisingeamini, lakini mama yako mwenyewe ulichofanya sio kitu kizuri. Katika maisha, mtu wa kwanza unatakiwa kumjali, kumnyenyekea na kumheshimu ni mama. Kwa sababu wao ndio miungu yetu wa dunia. Bila wao tusingekuwa sisi. Mungu ni kitu kingine kabisa ambacho huwezi kufananisha na kitu chochote. Halafu duniani mama. Umeelewa baba? Sasa leo wewe unatakiwa ufanye kazi, ili ukampe mamako pesa ajikimu na maisha yake. Lakini leo wewe ndio umekuwa mamako, anahangaika maskini, anacheza upatu ili apate riziki, apate kufanya maisha yake. Leo baba ndo anakwenda kuchukua pesa zake unakula. Kweli vizuri. Ujana una mwanzo, ujana una mwisho. Ila baba, fanya yote, usimkadhibu mzazi. Usimkadhibu kabisa mzazi. Utakuja kusema umerogo na utamaliza waganga. Kumbe mama yako ana kinyongo na wewe. Tena ndo nakwambia. Ufanye umtafutie ubebezege. Sukuma mkokoteni, ubebe mizigo, ubebe madumu ya maji. Hala hala, utafute hizo pesa, umpe mama yako. Umenielewa vizuri baba? Sawa dada. Mimi nashukuru kama umetambua kosa lako na umekiri umekosa, basi ukamwombe mamako radhi, ukamwambie mama, mimi naangaika na kutafutia pesa zako. Umenielewa baba? Sawa dada, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Mimi yangu ni hayo tu. Basi kama umenielewa, namshukuru Mungu. Haya baba, tumeonana eh? Wasalimini. Haya baba. Baraka. Baraka. We Baraka. Njoo hapa. Ndio. Wewe hilo jambo zuri
usingemwambia mama, usingemwambia mama, atanizalau. Hivi hilo jambo la kuchekelea hilo, nisimwambie sijui. Eh? Hivi mwanangu mimi nikufanyie nini? Eh? Nakulisha wewe na mkeo, lakini bado tu unanifanya mimi sijui nifanye nini mimi. Eh? Mama, mama, mama. Wewe unalaumu. Dalia mane analaumu. Mimi nimeanikwa bahati mbaya tu. Eti bahati mbaya. Yaani unachukua ili mradi sisi mamako unataka nifanye nini mimi? Mama usilamike sana. Ela zenye mbona zile ndogo? No. Yaani unadharau ndogo. Wewe unazo? Unazo? Mimi nahangaika na kuhangaikia wewe na mkeo. Lakini utosheki. Unataka nifanye nini mimi? Eh? Ah. Sasa mama mimi nitakulipa. Sasa kidogo kidogo nitakuwa na sababu sina jinsi. Sasa utanilipa na kazi ipi kwanza? Kwa kazi ipi utakayofanya mpaka uzilipe zile pesa? Eh? Yaani mwanangu wewe huna huruma na mimi hata kidogo. Ha. Nimeshika tu nikaambia zile pale juu ya meza. Nimeweka mimi ndio nitakachukua. Samahani nitalipa kidogo kidogo lakini. Hivi kwa mfano, umezichukua. Hata mkeo, hiyo doti ya kanga sijaiona umununu. Umezifanyia nini zoela? Eh? Ha. Yene kwa kweli. Haya, sasa uone mama yako mimi. Nitakavyo kuja kufungwa kwa ajili ya hizo hela. Eh? Ndio utafurahi. Mama, hela ndogo. Mimi nitakutafutia. Kidogo kidogo. Umepotea sana rafiki yangu. Hapa kipindi cha nyuma hapa nilipata matatizo kidogo. Basi sijui ni matatizo gani. Nahisi ni uswahili tu. Maisha magumu ndugu yangu, maisha magumu. Unajua mtu mtoto yule afundishi kula. Unajifunza mwenyewe. Sasa mimi nikiwa na mfano nikukataza nikwambia usiende pale bango itakuwa haiwezekani. Wewe ni rafiki yangu. Kifupi mimi siwezi nikakunyima wewe kuleta bango lako pale. Na nikiwa nakunyima basi nitakuwa nafanya kitu kibaya sana. Yani mimi uko free na wakati wote saa yote unaweza ukaja na ukaweka hilo bango. Usijali bwana. Ah? Eh, hey, ndio hivyo. Bwana nashukuru sana mwanangu. Poa poa. Wapi unaenda hivi town? Mimi mwanangu naingia hivi kwanza hapa. Si unajua naenda kuchukua kiwi nini? Mambo fulani. Haina tatizo bwana. Poa basi, hamna noma. Mimi namcheki bi mkubwa pale. Ah, poa, hamna noma. Poa. Fresh. Unajua bwana vijana siku hizi wanakosaga sana nyimbo za kuimba. Unaelewa? Unajua mtu na akili zako huwezi kwenda kuimba nyimbo eti yo. Naipenda Simba mshabiki wa damu. Unaelewa? Mimi siipendi Simba. Kwa nini? Mimi siipendi timu gani bwana Simba bwana? Sasa nyimbo gani? Nyimbo za chama. Chama la nani? Timu inayojulikana ni Yanga tu hapo. Unaelewa? Eh. Sisi cha kushangaza eti mimi naipenda Simba mshabiki wa damu. Kwe naipenda. Azoe. Bona nyimbo inaeleweka ile. Inaeleweka wapi baba? Inaeleweka wapi? Inaeleweka ni inaeleweka. Hata Pepe Kale haja imba bomu kama huo. Kwenye YouTube hapo. Nyimbo kama ile kwenye YouTube hapo. Ni mwongee mambo mengine. Ya swiki. Ni kamati. Sio madamu anapenda. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Jamani, mimi usoe bangu, sawa? Mke wake mimi mke wangu mimi. Ila mke wangu mimi ni shemeji yake. Hilo kosa hilo. Mimi najua si ni kosa hilo. Hilo kosa hilo. Tunamwagikana hapa sasa hivi. Ongea mambo yote kwenye mambo ya mke, mambo mengine hayo. Lakini mambo haya achana nayo kabisa. Tuongee mambo mengine. Tuongee mambo mengine? Eh? Sasa mimi kama mimi ni mshikaji wangu naelewa habari zake nyingi sana.
Mke wake, wewe mke wako unajua kama ni benki. Benki? Kivipi? Wewe mke wako benki wewe. Benki hapo. Yaani hela za kina mama zote hizi anazikusanya yeye. Ndio anachokwambia. Anakaa nazo. Eh, si kama tumeulite mtaani. Mimi unajua ni kwa sijakuelewa ndio maana nimenyamaza muda mrefu. Kumbe ulikuwa unazungumza hivyo kwamba huyo mke anachezesha upato. Ah, sasa uliposema maswala ya benki mimi nilijua labda yeye si RDB yuko nyumbani kwake pale kajenga chumba kuna sakti ya RDB benki. Eh, mimi ndio nilipokuwa ninajua. Hapo umeongea benki kwa sababu anachezesha upato au anazunguka anachukua hela za kina mama wenzie kwa ajili ya upato. Eh, ana hela ndani. Nikuelewesha sasa mapema. Na habari hizi mimi nazipata mtaani kote kunapotembea. Mimi habari zote nazipata. Haya, kama unazipata niziweka wapi? Si wewe ndio unafahamu ndio nakupa siri hiyo ufahamu. Wewe hujakuta mwanamke mkavu vipi? Vipi? Kavurugwa. Ningefahamu ningeuliza. Ujue. Huyu si rafiki yako? Hawezi kujua kila kitu. Kwendae huyu yupo. Lazima ajue. Ah, swaiba kweli shikatai. Lakini huko alikozama huko si kwenyewe. Hiyo mimi napinga mpaka kiyama. Mimi nakwambia mambo ya maana, unaniona mimi tena kama mimi najua. Hapa mna maana wala mwimbili. Hilo swali zuri sana unauliza. Hilo zuri sana. Mbengo naona na mbengo. Wewe utajuaje kwa upatwa mke wake huyo? Wewe uliwa. Hapo kuna kitu kijificha. Siku hizi hakuna siri bwana. Hata ukienda nguo za ndani sasa hivi unazikutazemea niko namna idukani. Hata mwanafunzi akipita anajua kabisa zile nguo za ndani. Zamani nguo za ndani hazianiku nje. Sasa ukiniuliza habari hizo, wakati habari hizo ziko nje, mimi nakusikia. Vipi wewe? Unanisikia wewe? Mimi sisikie. Mimi nakwambia kitu cha maana kwanza. Majanga bwana unafuga samaki kwenye glasi yako hiyo. Wewe una mimi. Leo nikuchanganya kidogo. Mimaji kibao. Hapa uka nikoroga. Atajua jambo la mke wangu kwenye mwenyewe. Mwenye mke sijui. Kama kijumbe. Usikie bwana. Kwa anatunza hela. Huyo. Kwa nini unaonekana kama fara anakana benki ndani? Habari zake ndio nazomea. Huyo hapa. Mkeo katoa mimba tatu. Je, yeah, yule mtoto kama angekuwa amezaliwa sasa hivi, mtoto siku zote akizaliwa anafanana na baba. Dada. Je, yeah, huyu angalia sura yake. Kaa ufikirie sura yake unaongeza mtoto sasa hivi. Mimi amenishinda binafsi. Akionekana na mlinga. Sasa kama niweze nikatende nikafanya kitendo watu wakisaya ajabu. Wewe. Ila mimi nimeficha siri ndio maana nikamwambia mtoto wa mimi. Sasa swala la upato mimi naelewa. Siri zako, siri zangu mimi siri zako nazijua. Wewe kama nani? Sisi waiba yako. Sasa sisi kama ndugu yako. Yaani umbishi kana. Nakusema kama ndugu yangu, hata si ndugu yangu. Waiba yako ndugu. Kivipi? Rafiki yako. Pamoja wewe rafiki yangu, aweza akajua. Sasa. Mwenyeti. Cha msingi kinachotakiwa. Hapa hamna cha msingi wala mfereji hapa. Hapo. Huyu majanga mkorofi. Mimi na unai mkorofi. Huyu mkorofi. Wenda mkorofi. Mbona naona nakugongea simu yako tena kimea upatikane? Nimepata majanga. Eh? Simu imedumbukia kwenye maji. Na haifanyi kazi kabisa. Sasa utafanyaje mzee wa kazi? Afuka zizi hapa zataka simu ujue hizi hapa. Ujue umeingia kwenye kazi ambayo wewe muda wote unagongewa simu na wapi? Itabidi nirudi sasa nyumbani. Nikaelekea ipone. Basi kwa aina ndo maana tutafuta kishenzi. Sema nini? Ile insurance imepiga pressure. Alikipenda ule dada? Alikipenda. Alikuwa mna longo longo wala nini? Alikipenda fresh. Unaona kitu kimetuna? Tuna watu mna mka. Shabwa. Nishu hii kwa. Fresh. Kumbia hapo. Sonoje feweza shingifu shirini. Kalita mizi sita. Mbila kine shirini. Kwa shirini yangu. Mbila kumi yako. Kumi yako. Kupata kidogo bia za kumbili tatu. Kama nilevi yao. Kama msusi msusi kuku. Napata. Fresh. Haina mama. Dogdogdogo hivu hivu. Ausi ya. Sema nini? Yeah. Miwe mchukati. Wesu na mwenyeo menipa kazi ndogo tu yapa shinge fushirini. Fasta hivyo. Lakini nimekuletea kumi yako. Yeah. Utenda kwa wengine wakina maru walo wakina nani walo watakutapeli ujue. Mama. Dogo. Yeah.
moyo zina flafla vipi? Ah. Wewe acha leo ni kwa katika mishemishi pale. Kuna mtu aliingia kingi hivi. Kajawana ya. Ita kusaidia hiyo kupeleka kwenye michezo michezo yenu. Hii hela. Yeah, 10,000. Hii wiki ya tatu sijapeleka pesa za watu na mwenyewe amefuata hela yake. Leo unanipa 10,000. Haikusaidii mama 10,000 nzima? He? Ndogo. Ah, wewe usijali ishike basi. Kwa hapa bado ngapi? Bado 20 ukichanganya hapa ziwe 30 ndo nadaiwa. Bado ngapi hapa? Bado 20. Kumbe. Basi haina noma. Mimi niende nikafanye mchakato mwingine na kuletea ujazie. Sawa? Usikasirike mama, I'm fried dog restaurant. Usikasirike. Nakuja sasa hivi. Safari wala prisoner. Ehe, naomba niambie na zangu zimeenda wapi? Ni benki. Eh, zangu ndani wamepeleka wapi na kuuliza wewe? Naomba na zangu usinitania kama naomba na zangu nazo. Ndio mimi na madharau, ni ubaya mimi. Na kwa mimi naomba na zangu umechukua na zangu ndani naomba. Wewe una hela? Wewe mtaki nitafute ubaya. Ah, wewe jamani. Mimi si matatizo. Yaani nisikie nani uzi kama nini? Ngoja huyu usaniwa. Usaniwa ndani wa nini? Subiri hapa. Nini? Tulia hapa. Usichanganye mimi. Hamna hela huyu. Angali Yangeti nimekuta sijana leo siji. Kwani mimi sio nataka kukuelewa mambo yako. Ah, nyamani. Sasa nini tutafanyana? Ikipofanya na kitu gani? Yeye ndiye nimekandani huko kuja mezichukua mimi na kunywa mambo gani? Jamani lakini. Mimi najuta na mimi nataka nimeona mtu kama wewe. Nauliza kitu sasa. Hiyo hela ulinikabidhi au hiyo hela mimi benki au sisi sijui nyenyewe au benki kuu? Kumbana kama mimi na wewe. Wewe au nisingizie mie. Ewe unanionaje? Mimi ndo mmeo. Mimi ndo top. Sasa ole naenda hivi, nikirudi nisikukute. Na ukirudi uko uje hela zangu shakwambia. Yaani ukija matoka hapo na kwenda kwa ukirudi hapa na hela zangu. Kama ndio hela zangu utanijua mimi nani? Haijalishi mume wangu, haijalishi mimi, lakini hela zangu nazitaka hapa. Kama ina chapa yako kweli nitakurudishia. Lakini nikikuta chapa ya mtu mwingine asubutu. Hapa nitakunywa kwako tu. Na kama utakulikologa, utakulikologa kweli. Mimi hata sijui nifanyaje. Yeye sasa sielewi. Ufanye nini bwana? Ufanye kitu gani? Nenda ndani huko. Niache mimi nikadevele huko. Hapa hakuna cha jua wala mbara mwezi wala nyota. Wewe la kumweka mwenyewe mahali pabovu, panya wamechukua, eh, umechukua hela yangu. Wewe unachapa una hela wewe. Hela nitafute mimi, kukupa ukae nayo, basi imekuwa yako nongwa hiyo. Sitaki mimi hiyo. Hebu niache mimi niondoke. Sitaki mimi niombe kumbavu. Mimi kujua nataka. Lobby. Wewe vipi rafiki yangu? Yaani wewe acha tu mwanangu. Eh? Baraka mimi mbona sielewelewi? Bwana, hawa ndugu zetu wakina Shabax na Mcuba hawa. Ah. Eh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Shabax na Mcuba ndio wamefanya haya mambo? Mimi nimekuambia wale bangi zao zile zinawapeleka puta.
Sasa mbona wamekudhalilisha rafiki yangu? Unajua nini? Shabax na Mcuba walinazimaga pamba zao. Sasa bahati mbaya mimi nilipokuwa niko club pale na ni pamba zao zenu nikazichana. Sasa nikaeni kuwarudishia wataki. Wanataka mpya. See. Sasa haya mambo mbona ni mambo ya kutiana aibu sana? Sasa leo katika pita ndio nikakutana nao chochoro pale. Wamechukua jeans, wamechukua sendo, wamechukua cheni, wamechukua kila kitu. Sasa mwanangu utaendaje nyumbani? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo lazima tuulizane, utaendaje nyumbani katika hali hiyo? Nimeshindwa. Wanakufanyia hivyo. Sasa nini mwanangu usikonde. Mimi hapa cha kukusaidia baba. Nikupe shati yangu kwanza uvae. Sababu mimi na single end up. Itakuwa poa hapa. Hebu jeje jelivaa kwanza hiyo. Maana. Ah, washikaji mambo wanafanya mwanangu. Sielewa kabisa unajua. Sasa hivi ndio si vitu vya kuongea mwanangu mpaka nafikia hatua hivyo. Asa nini kama vipi twenzetu, sio? Twenzetu. Hapa kule. Na viatu wamechukua jinsi zangu wamebeba. Wewe twenzetu bwana, twende pale kama vipi piti home nikupe nguo nyingine. Hapa. Hapa si hapa wamesta. Ndio wenyewe hivi hapa hivi. Baba sasa mwanzo unashika ndio kuchanganyikiwa au vipi? Chanda. Hadi wapi baba? Hata mteja mmoja aloleta hata kitu hiki kimoja. Yaani wateja hakuna kabisa. Ah, naona kijio wenyewe kimenuna kweli. Unajua nini? Yes, umeona? Naona. Lobby. Yaani wewe ndio unatia gundu katika kijio chako. Kwa nini? Yaani wewe uweze kukaribisha mtu ambaye mimi nimeshaniibia. Yaani wewe unaniambia mimi nakaribisha wezi katika biashara yangu. Nani wewe mwizi? Lobby, kwa hiyo unaamua kumtetea, si ndio hivi? Hata ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule pale hata kama unasema kwamba namlelea, mimi sio namlea. Yule pale anakuja kama mnapokuja nyinyi hapa maskani. Oi. Umeona? Fresh. Ana mimi. Mimi usiniletee hivi. Wewe tusalimiane kawaida. Sasa. Bwana nikuje kunjia ngumi mimi ngumi zenyewe unajua. Nakwambiaje? Mimi na 5000 wewe kanyii. Hapo pale uone panapochimbika bila. Sikiliza. Ngumi watu wanapigana ulingoni sio huko mtaani. Usi ndio umeamua au si ndio umesema? Sasa hivi ngoja nikwambie kitu kimoja naendelea. Mimi nimepata habari zenu. Nyinyi. Nyinyi vijana nyinyi. Unajua nyinyi ni vijana lakini nyinyi vijana mnaishi vibaya. Mnaishi kinafiki. Unajua tupendane kinafiki ndio mnayo nyinyi. Umeona? Nimesikia habari zenu. Mlichomfanyia mwenzenu ile baraka sicho. Hivi kweli hata kama mnamdai au nini? Kweli mumkamate mumvue mumpokotishe nguo mbele za watu mitaani? Kwanza mimi. Mada nini? Sio nimeingilia tu jukwani. Ah, si yule mwendi yule baraka. Hata kama akafanya hivyo lakini amkua fair. Lakini Rose. Yaani unafurahi jinsi alivyonizuru mwenzo nguo, si ndio hivyo? Problem sio kwamba tunatafutana, mnakaa, kama hivi tunavyokaa hapa tunaongea, tunayamaliza. Sasa mambo ya kutiana aibu mitaani, mbele za wanawake mmemvua nguo mmemdhalilisha kijana mwenzenu kwa nini? Ile ndio yenyewe. Kwa sababu gani? Robi. Wewe utaki kutulaumu sisi. Sawa bwana. Kwa hiyo wewe kilichokuuma ni kumsaula nguo yule mbele ya wanawake, si ndio? Of course. Sababu haiwezekani kama ilikuwa mnaishi kama hiyo mnatafutana kama hivi tunakaa, tunaongea au. Mimi ndio Lobby mtoto wa Gabriel. Nimezaliwa Ukonga hii, nitafia Ukonga hii. Hakuna mtoto wa kunitisha. Msidhani kwamba naogopa kwa sababu nyewe mmesuka rasa, huyu ana kipara, huyu ana kibwenga. Wewe huwezi kunifanya lolote, unanifanya nini? Wewe unanitisha mimi? Yaani usinitishe, unitishe, nadhani ndakuogopa wewe jini. Sipendi kunyosha kidole. Hamna kitu, huwezi kuniambia lolote. Hapo mzuri. Yaani wewe, umeona wapi mwanajeshi anakuja kupigwa kwenye kambi yake? Kuletea malalamiko mjumbe. Tena sasa master. Baraka huyu Baraka mtoto anaweka mtaa wa pili yule. Huyo. Baraka. Kakosa nini? Kafanya nini? Baraka kanipangisha chumba mara mbili. Ah! Mara ngapi? Kapangisha chumba mara mbili. Mwe wajameni. Mtoto katoka wapi mtoto? Mtoto wa aina gani?
huyu mtoto mimi mwenye kaniletea mfurugo. Tena amenifanyia usifadi. Tena usifadi wa hali ya juu. Eh? Ananiwaangia kwenye nyumba yangu kwa mtoto wangu. Tena sasa huyu Baraka matatizo mengi. Ndio Baraka na utoto huo kanza lini kwa darasa. Nimekuja mjibu nisaidie. Maana kanda hivi kuchuma mara mbili. Baraka namfahamu. Baraka ni mda huyu kaja juzi juzi ni mtoto mdogo. Udalali ameanza lini? Kama sio utapeli huu. Simjui mimi sijaona Baraka na anakuwa dalali. Aha. Kwani sijajua Baraka kirusi. Ataambukiza watoto hapa wote alikotoka sijui. Watoto wote atabadilisha hapa. Kama gaya ameanza udalali na maana bangi atafuta. Madawa kulevya atatumia yote. Kama kokeni sijui nini yote. Kutakuwa furugu mtaa. Sasa mimi nitahakikisha anathibitiwa. Nitamthibiti. Baraka. Mimi hatutaelewana mtaa huu. Mimi watu wananiheshimu. Chenga mtu wa watu. Chenga ni mjumbe ambaye anasikiliza kila mtu. Leo Baraka aje niwalete mfurugu. Chikilita. Na kuomba mama kwa heshima. Kwanza unisamehe. Umenikuta yani presha ziko 100. Nishakusamehe. Sawa. Sawa. Sasa nimetuliza akili yangu. Nipe siku hizi. Baraka na nkomesha. Hujapoteza kitu. Umesikia? Nimekusikia mjumbe. Hujapoteza kitu. Mimi ni mjumbe mwelewa. Nishakuelewa. Sawa mama. Nimekuelewa. Karibu sana. Asante. Samahani kwa kukaribisha nje. Mjumbe ana ofisi hapa Singanjwa Njumu. Kesha ofisi na ndio mimi hapa. Mimi ndio benchi langu la kufundi kamati yangu. Kila kitu. Sawa mjumbe nikakuelewa. Sawa. Haya asante. Sawa sawa. Haya asante kwa hiyo. Asante sana. Haya. Eh. Tuko kasi. Haupo, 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 haupo. Mwela, mwela etana. Hakuna nito kubabaisha, hakuna. Tata. Tata, mwena nito mwela. Harika chasa. Uwe. Kali umundua kumbe na akili. Ibaya sana. Ehe, wemte. Yani mtoka nyumbani mkuja kunywa sio manake. Yani huyo mwanamume anashinda hata kukuelewa sio hata mambo gani anayofanya haya. Kibao kwa hivyo jamani. Wewe kwa nguvu kuelewa hivi. Kemeje wewe umekosea. Huyu ungekuja kwa mtoa hapa. Bwana njoo tuongee kuna wageni nyumbani. Tuongee pembeni. Kuliko kubwatuka papa papa kila mtu anasikiliza. Sio. Yani pesa zangu bado niibie. Bado uje kunywa lakini bora kwa hivyo jamani mambo gani tunafanyiana haya jamani lakini. Yani nashinda hata kukuelewa mwanaume sio hata ukoje yani mimi nashindwa kabisa yani. Wewe mingedere nyani au pisi? Wewe unashuku nileo mimi mmeo? Yani wewe unaishi kwa nguvu ya nani? Wewe si hawala yangu, wewe mke wangu. Wazazi wako wananijua. Wananifahamu. Wananielewa. Na mwenye unaishi maisha mazuri. Haijalishi kama nakula kama unatafuta wewe, utakuta utafuta wewe kunywa unywe na pesa zangu pia uniibie jamani. Lakini bora unaoa namna hiyo jamani lakini. Mijalisi nitakuwa koti. Kama sijui tena jamani yeye ni tani. Nitakuwa koti. Nenda ba. Tusikota ni ukubana. Wewe na mimi tunaongea mbaya. Hey. Nadhani hazuta. Kama unanipendesha. Sawa. Naomba iwe hivyo. Kwa nini umefuatwa na shemeji? Bwana wewe unyaje. Yeye usielewe, yeye tafiti itakuwaje mimi jamani? Ah, utakulewa. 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 Mimi kabugu ni. Wewe. Wewe msee wewe. Wewe msee wewe. Tutakutana. Bye.
Sasa kwa nini usimwachia yeye kule hela mbana mpaka kufuata kwamba ni mtu gani? Bila kuonyesha. Sawa. Sawa. Wewe unaweza kuninyoja na mimi na hela yangu na nunua. Wewe acha na mimi. Kwani kuja mno? Kwani kuja mno pombe? Unapoondoka. Hapo ndio mno pombe kwanza. Unapoondoka nyumbani mke wangu mimi naenda kutafuta maisha. Nasemaje? Ukutumwa pombe utenchurudi. Sasa mimi nitendi hapo. Na mimi nakupa hela. Kama ya kwa. Sawa. Haya. Hauna zawadi la kunguru. Sawa. Mimi najua hii. Ya kwako. Sawa. Sasa ya kwako. Naweka gorofani. Hapo gorofa. Gorofani. Gloria. Mungu ni badilizo. Huyo ameshinda kwa ndoana. Ah, anaomba pia bendera. Wewe. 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 Kiongozi wa Mtamalaya. Sasa kwa nini ushindwe kuelewana na yeye? Mpaka anatupata maskani kama hapa. Ah. Kwa nini? Unatukatia simu. Kwa nini? Unatukatia simu. Okay, maliza. Utamaliza. Wewe pombe urudie mimi. Kupili wapi? Tumetoka huko. Nenda huko mimi wakati mara moja. Hebu sikilizeni kwanza. Mimi mtoto mna haraka sana. Umeona? Kwa sababu nikisema niwape mnawape fursa nyinyi, risali zima litesha hapa hapa. Mimi naenda zangu huko. Ah, mnatoka wapi? Mnakwenda wapi? Sisi tunatoka huko. Tunaenda huko. Kuna jitu tunataka kucheza matizao, unajua? Nani? Watu. Naambieni, yeye mnanyiva ni wapi? Watu tuko wote, mnakatani. Sina upatu. Naambieni basi. Ah, bwana ni. Kwanza nikupe shushu nikupe? Nipe. Shushu nikupe? Nalisubiri. Sikiliza ndugu yangu. Jana nini leo hii? Jioni tutakwenda. Yule kijumba yule anajifanya anakusanya hela za watu kurudi kuwapa watu hela za watu. Jada. Ndio. Namchukia yule jada. Jada namchukia mimi. Ndio. Hey, yule kupu nani kwanza yupo? Mimi. Lei. Unaotuona wote. Na wewe mmoja wapo.
Mimi. Ngoja kwambieni sio sianza. Unajua asira za mwanaume na mwanamke tofauti. Ili group ni la wanawake. Mimi nimejiingiza tu mwanaume kwa ombi wangu umeniponza. Umeona bwana? Lakini nyie mna asira za kike vidole juu. Mimi asira zangu za kiume, mimi nampiga ngumi, ndamtani kama makofi yule. Mimi na mtoto mdogo yeye mimi nategemewa kwa Mungu tena. Wewe una lolote tu na mambo kama mganga nataka kumwaya wewe bibi yule. Una lolote. Sio una lolote. Mimi nakupa mimi. Sasa yule demu nimekupa mimi. Ah, lolote na gaba. Nini ndugu zangu? Mimi nimekaa nimefikiria sana. Shandelewa. Watu kama nyinyi Jamaika huwa wanaimbaga zile nyimbo za reggae, nyimbo za nini? Hapa Tanzania nyinyi kwa nini msimbe taarabu? Mnapendeza sana mkimba taarabu. Tena mtaingiza sisi kuimba taarabu ndugu yangu. Hii inabidi muimbe taarabu bwana. Sikiza ngombe kitu. Marekani wenzio kama wewe wenye ni mitumbo tumbo kubwa kama la kwako. Msikia. Omaga sasa hivi anachukua miela tu. Mimi nashangaa wewe tambitambi lako unatembeza mitaani huko alina hata faida yoyote yani. Afu sikiza mwanangu. Sasa unaongea na mboga saba ndugu yangu. Huyu mboga saba, huyu kaza ya kazi mbana. Tunakulea tu hapo. Ndio maana mimi kwa sababu gani? Nimemzoea mama yangu kwa sababu mama yangu mimi ndio alonizaa. Wewe umezaliwa na babako. Wewe umezaliwa na babako. Wewe mbona umefanana na mama yako? Wewe usimefanana na mama yako. Mimi nimekwambia vitu ambavyo vya kimsingi. Umeona? Hivi ni vitu ambavyo mimi naweza nikawa promote na nyinyi mkaimba taarabu vizuri tu. Shanaelewa? Mtawaingiza washabiki wengi sana. Nyinyi mtawaingiza washabiki. Unacheka nini? Huku kutakuwa na mambo. Kwa sababu mimi nawajua wao si mashemeji zangu. Wewe ushava mapi? Mimi sio kwa sababu wewe hamna mtu asiyekujua. Wao napenda sana kupata mikia mademu. Wao sikiza ngombe kitu tutakutenga kijiweni. Sio mnitenge, mnanitenga vipi? Mimi kitu kiwezi kunipita namna hii. Kwanza unaona kwanza wamepita ghafla kama wewe nisikize kwa chaki. Sikiza. Wewe kama unapata mambo sana. Wale na rais itakuwa na mambo yao. Lakini kama unaenda kwa kusalimia mwanamke Ndio, nisinoge na wewe. Umemuona wewe? Nilisikia kwa masikio yangu, sio kama nimeambiwa. Hakuna cha hela na nini? Mama sikiliza, ndio tumekuja, umeelewa? Hapa hamna cha kuogopa cha nini? Ulizokuja kuweza hela usubiri. Unajifanya wewe mwanamke, unajifanya hapa hakuna cha mtu mangi. Tunataka pesa zetu. Tunataka ni hela yetu. Tunamchelewesha. Sogea. Hapa sana bibi. Hivi nyinyi hela unasikia mchezo eh? Nyinyi mpaka ni mgeru ya benki huyu. Hapa kikuwa kichwa chako alali yangu. Mtu watu wamestareba nyumbani kwao. Nyeke nyeke nyeke. Soiba njoo soiba. Soiba njoo bwana. Hivi bwana watu mgeru. Soiba soiba njoo. Watu mgeru wanakera bwana. Wanakera vipi? Non, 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 non,
Kwa uliza nyee, uyu benki, sharadibi sijui, au NBC, au uyu nani benki ya posta. Mimi nimeona muda mrefu amenipita pale maskani sawa. Nasikia makelele, kasangu alifuatilia mpaka huku. Baada ya kufuatilia huku, kumbe hapa mimi kwa akili haraka mimi nishaelewa kinachoendelea nini. Shemeji anaonekana anadaiwa. Wewe kumbe na wewe wale. Sorry wale mimi sinakwambia kweli. Wewe unajua kama anadaiwa. Kwa sababu gani? Ndugu yangu wewe kazi una. Afi sitoshi kama umeolewa, umeona? Hizi hela zote ambazo angalia sasa. Tulikuwa tuna fanya mambo yetu. Nuna daiwa. Mbona mshike nani? Mimi nimeolewa. Mimi nimeolewa. Ndio. Aha, ngoja sasa. Tukupatia spidi. Ndio ujue mimi kama nimeolewa. Mimi nakwambia cha maana, kitu cha maana. Mnakopa, alafu isitoshe vile vile. Wewe mwenzangu ndugu yangu. Nakwambia kitu. Nakomba sepa. Ndio rafiki yangu. Yaani unataka kunigeuza tena bucha mimi? Sepa. Nakuuliza unataka kunigeuza tena bucha mimi? Kugeuza bucha? Nitakugeuza nyama. Acha hizo wewe. Wewe umeona nini? Acha hizo. Nakwambiaje wewe umeona wapi nani pepe kali akapigwa na Michael Jackson? Ah, sasa basi mimi leo nitakuwa kwako. Ndio nitakuwa fundisho. Sio fundisho mimi nakwambia kweli. Ni mtongoma tu. Ukipuliza utaenda piu. Sasa unanibusu au unani nani? Wewe mimi si basi ndugu. Ndugu wa nini mimi nakwambia kweli? Nakwambia ondoka. Mimi siondoki hapa kama nataka niue. Mimi sio babako na mimi siwezi kuondoka. Ila nakuchana live kwamba una tabia wewe na mkeo mnakopa kopa ovyo, alafu mnahama kila nyumba. Kule umekaa ulikuwa unadaiwa naona umetimuliwa sijui, umekuja huku umepanga nyumba nzima. Na wewe kodi inaonekana wewe unaitoa kwenye mikopo wewe. Wewe akili yako haina akili. Eh, wewe mimi sijajenga. Na nyumba yangu mimi mfuko wangu. Sio nikakaa nyumba moja hiyo hiyo. Umeona hiyo hiyo eh? Hiyo hiyo. Mimi nakwambia kitu cha kweli wewe. Wewe unadaiwa. Oya. Oya. Unacheka? Ai! Itakuwa rahisi sana. Ai! Kusha bila rafiki yangu. Wewe unakopa bwana unabisha nini? Hapa mnakopo wala gudulia wala pipa. Hapo cha kuchangaza wewe na wewe kwanza nikwambie kitu kimoja. Kichwa chako chenyewe kikikatwa hivi. Kuche kikienda kuwekwa ikulu. Rais anakosa wageni kwa sababu wewe mwenyewe unatisha. Alafu meno yako yamekaa hivi. Kama la machadema au ngili. Sasa wewe unashindwa kuangata? Wewe unashindwa kugeuka fisi? Ngoja kitu. Wewe umekuja hapo kunitukana, umekuja hapo kuniambia nini? Mimi nakuelewesha tu. Kumbe tunapokunywa, tunapofurahi, tunapofanya nini? Tulia mkopo. Tulia mpate spidi. Ndio utanijua mimi nani. Spidi ya nini mimi nakwambia kweli? Unaiona hapa hapa. Yaani wewe sema umesodoka tu leo. Hapa mtaani nyewe kina mama mna nguvu sana. Maana jana ule mtiti ulioenda kumvamia kule Jada, mavulia kofia. Kumbe mna nguvu. Hata kama wewe ungefanyaje? Wewe asira hela zote wewe unadunduliza kwa shida, alafu hela zinaliwa hivi hivi. Ila amkua peke yenu. Ule mchezo ule wa upato. Wanaochangisha 2000. Ndio. Hadi wanaume walikuwepo. Ila sasa ile tatizo waliona aibu kwenda pale kudai. Yote hiyo kasababisha yule babu. Angekuwa na kazi yake maalum ya kufanya, asingefanya hayo. Yule mume wake yule nakutana naye vichochoroni. Yuko box mbaya. Anayumba, anayumba na yale mapengo yake. Anayumba balaa. Yaani ukasema, "Oga, nakaa chini nafikiria, yule mzee ndo kama yule dajada pale." Sipati picha. Na pombe ndio inayosababisha asiwe hata na akili nzuri. Afu sio peke yenu. Kuna mpaka wanaume ila wameona aibu kwenda tu. Hiyo lazima kwa sababu inauma wewe kipoto chako kidogo. Afu hela inaliwa hivi hivi jamani unaiona. Afu kwa nini mmemwamini yule mkampa zile hela? Ila mwanangu ni sawa lakini hivi kweli mtu mwenye akili timamu unamwibia kweli mke? Ah. Ila sasa na nyie mfunze kupeleka hela zenu benki. Benki upeleke pesa kuanzia 5000, 10000. Sasa wewe una shilingi 1000, 2000. Kipato chako unaingiza 1000, 2000 kwa siku. Haya, utaiweka mpaka 5000 itafika lini? Na wewe jana umelala na njaa. Uchukui ile 1000 ukanue dagaa. Ila mimi namsikitikia sana dajada. Sijui huko alipo, yuko katika hali gani. Kwa kweli, wote tunamsikitikia. Tumefanya vile kwa hasira tu. Wewe kipato chako kidogo, afu hela zinaliwa hivi hivi.
Ndio hapo. Ila mimi nachowasii kwamba niye mjifunze matumizi ya kuweka hela benki. Mchukueni hela zenu, fanya biashara zenu, pelekeni benki. Mimi ninachosema hapa nyie mtajifunza. Lazima mjifunze. Hata yule alikuwa mwaminifu sana. Tatizo yule mme wake. Ila sasa ndio hivyo tunajifunza. Yaani mama, yaani hapa nyie wakina mama na wale wakina baba mnacheza ule upato. Hapa mmeliwa, mmeliwa kabisa. Ndio navyoona. Mwanangu bwana